basket kwa Jamaica bure. Kama kwamba tunataka matuyu hapa ni. Kacha chini. Utakipia wewe wapi? Fungui mlango nimekuambia. Sifungui. Sio maneno nimesema ni kweli. Siongee tu hapa uko nje kama wewe ni kama wewe ni mama. Fungua ukiwa hapa nje. Ongea tu. Okoza tuongee na wewe hapa nje. Manza, nyamaza. Nimeshikukuambia na kwa shosi ni leo. Maneno yako ndio yaliomuua mama yako. Hasidi mtoto hasidi wewe. Hasidi. Hizo dawa za kulevya nazitaka. Sisi ubonge na mimi. Nazitaka. Hakuna madawa za kulevya hapa. Mimi sijui unaongelelea nini. Nani? Utatoa. Hadasa. Nye, ulikuwa wapi? Na maziwa kulipwagika na mwagika. Chai hata kwa tofuni leo. Rufena alikuwa anapika chai. Rufena anapika chai. Tangu lini akifanya kazi kwa nyumba uko hapa? Wewe ndani haraka. Waridi jangwani.